I just want to tell you, because nimesikia vile watu wanasema. Nimewasikia vizuri sana. I want to assure you. Mimi ni governor wenu wa Nairobi. Na nilichaguliwa na wananchi wa Nairobi. Ile kazi ambayo tunafanyia watu wa Nairobi, we will continue doing it. Nobody should imagine that they can micromanage the county of Nairobi from anywhere. No one should imagine that we will suspend devolution in Nairobi from anywhere. Nimesikia mheshimiwa Duma akisema na kiongozi kwa assembly ati mimi ndo ningefaa kumintroduce kwa watu wa Nairobi. Jana nilisikia kidanganya sana kwa TV. Si mtu honest ndio sana anadanganya. Na kulia vitu ndogo ndogo ati nimetolewa WhatsApp group. Sijui siambiwi nini. At that level, surely. Ile wale watu wanasema alikuwa na introduce kwangu, walikuwa wamenichagua kama senator wao. Na hata kama uliniombea kura, na nakushukuru. Lakini uliniombea kura wewe ukue governor wa Nairobi ama mimi? Auko unaniombea kura ndio wewe ukue governor wa Nairobi? I'm the elected governor. Na ile kitu tunafanya Nairobi sio ya kabila hii ama kabila lingine. There will be order in the city of Nairobi. Rest assured. We will do things the right way. And we will take care of everybody's interests in a fair manner. Kuenda kudanganya wananchi ati soko inahamishwa ati inauzwa is not responsible for a leader. It is completely irresponsible to lie to the people on their face because of cheap populist ethnic mobilization. Hiyo sitakubali Nairobi. I will not accept it. We will sit with our people. Hao wenye anasema ni wake wamekuwa watu wangu tangu 2013 nilikuwa 2012 nilikuwa chairman wa chama yao. 2013 nikakuwa mbunge. Nimewafanyia kazi, nimewatetea kama senator. I love those people, but I love all the people of Nairobi. Siwezi kuwa tukifanya hii hapana rudi nyuma. Tukidila mambo ya matatu hapana rudi nyuma. Hiyo sasa pale imefika, we will not continue like that. Sawa sawa.